Asha alikuwa msichana wa kawaida Dar es Salaam. Kila siku alipambana kutafuta maisha, lakini hali ilikuwa ngumu sana. Alitembea mitaani akiwa na mfuko mdogo wa biashara, huku moyo wake ukiwa umejaa matumaini. Siku moja rafiki yake Zuena alimwambia, "Dada Asha, wewe unajitesa bure, tafuta sponsor, maisha yako yatabadilika." Asha alishangaa na kumuuliza, "Sponsor ni nani huyo tena?" Zuena akacheka kidogo na kusema, "Mbaba mwenye pesa anakupa maisha yote unayotaka." Usiku ule Asha alikaa chumbani akiwa na mawazo mengi sana. Aliangalia simu yake na kujisemea, kama kweli kuna njia ya kutoka kwenye umaskini, labda hii ndiyo. Baada ya siku chache, Asha alikutana na mzee mmoja tajiri aitwaye Baba Juma ndani ya restaurant ya kifahari. Mzee huyo alimwangalia Asha na kusema, "Unapendeza, unastahili maisha bora zaidi." Asha alitabasamu kwa aibu na kusema, "Asante." Walikaa pamoja mezani, huku chakula cha gharama kikiletwa mbele yao. Baba Juma alimwambia, "Nitakusaidia kubadilisha maisha yako kabisa." Moyo wa Asha ulianza kupiga kwa nguvu. Akajiuliza kimoyomoyo, hii ni ndoto au ukweli? Siku chache baadaye maisha ya Asha yakaanza kubadilika. Alipanda magari ya kifahari na kuanza kuishi maisha ambayo hakuwahi kuyaota. Asha alihamia kwenye nyumba kubwa yenye pool na magari ya kifahari nje. Kila siku alijiona kama ameifikia dunia ya ndoto. Lakini kadiri muda ulivyopita, mambo yalianza kubadilika. Siku moja Baba Juma alimwambia kwa sauti nzito, "Maisha haya yana mipaka yake Asha." Maneno yale yalimtia hofu kubwa. Asha akaanza kuogopa kupoteza kila kitu alichokipata. Usiku mmoja Asha alilia sana akiwa peke yake chumbani. Alijitazama kwenye kioo na kusema, "Nilidhani pesa itanifanya niwe na furaha, kumbe la." Akiwa kwenye balkoni akitazama taa za jiji usiku, moyo wake ulikuwa umejaa majuto. Polepole alianza kugundua kuwa amani ya moyo ni muhimu kuliko maisha ya anasa. Siku moja Asha aliamua kuacha maisha ya sponsor. Alitoka kwenye nyumba ile kubwa akiwa ameshika begi dogo tu. Japokuwa hakuwa na pesa nyingi tena, moyo wake ulianza kupata amani. Baadaye alianza kusaidia watoto yatima kwa kuwagawia chakula na kuwapa upendo. Asha alisema kwa furaha, "Hawa ndiyo familia yangu sasa." Usiku mmoja, Asha aliota ndoto ya ajabu. Ndani ya ndoto hiyo malaika alimwambia, "Umejutia kwa dhati, umepewa nafasi mpya ya maisha." Baada ya muda Asha alipata mwanaume mwema aliyempenda kwa dhati. Wakaoana na kuanza maisha mapya yenye amani na furaha. Mwisho wa siku Asha alisema kwa machozi ya furaha, "Bwana asifiwe, amenirudishia furaha yangu." Pesa inaweza kubadilisha maisha, lakini amani ya moyo ni zaidi ya kila kitu. Asanteni sana mashabiki zangu kwa kuitazama video hii. Naombeni support yenu kwa like, kushare na kukomenti. Pia usisahau kunifollow ili nitakapotoa kazi nyingine uwe wa kwanza kuipata kwa urahisi. Zingine za moto zinakuja. Nawapenda sana.